Na nataka muamini wa Tanzania, mna rais wa kweli kweli, jiwe kweli kweli. Sitishwi wala sitishiki. Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndiyo itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza kuwaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu, na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania wao wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakuambia pengo lake halitazibika.